Banana, it's a Joe Massa Classic Funny Guy, Bobby. Pinsky, Pinsky. Sasa jamani afikia kufanya mambo mengi hapa tukapoteza muda wa wanaume wenzetu na wanawake. Tulichokuja kufanya ni kazi, kutafuta vipaji. Vipaji vya wachekeshaji. Na vipaji ambavyo vimetafutwa mikoani. Hebu ngoja nikwambie, ogopa mwanaume mwenzako anaenda kukutafuta mkoani. Ogopa! Ogopa! Cheka tu Comedy Search.